Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeanza zoezi lake la kubandika majina ya wapiga kura katika vituo mbalimbali nchini. Leo Daily News Digital tuko miongoni mwa vituo jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona nyuma yangu ni majina ya wananchi wanaokaa makazi ya hapa waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura la eneo hili. Hii ni maandalizi kuelekea siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Tutaenda kuzungumza na wananchi tufahamu zoezi hili wao limewarahisishiaje zoezi zima la kupiga kura, lakini pia wataeleza maoni yao juu ya zoezi hili. Kwa jina naitwa Ahmadi Ali, ni mkazi wa kata hii ya Msasani. Majina kwanza yameshatoka na nimekuja kuyahakiki asubuhi ya leo, na nipo hapa nimekuja kumhakikia pia mke wangu jina lake vile nimeliona. Natoa wito tu kwa watu ambao hawana taarifa hii na majina kutoka. Majina yapo, njoeni tuje tuhakiki majina ili kusiona usumbufu wote siku ya kuja kupiga kura. Kiasi cha kuja tu kuangalia jina lako hili basi ukapiga kura yako ukapata kurudi nyumbani. Zoezi hili linarahisisha kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu cha msingi watu waje kwanza wahakiki jina lako lipo, basi ndo hiyo ndo ishu kubwa. Tia hapa na nawaambia Tanzania wote, kila mtu aende kwenye kituo ambacho amejiandikisha, ahakiki jina lake. Kama hajaliona taarifa zake hazipo, basi ni mapema sana afanye hilo swala apate kusaidiwa. Binafsi katika upande wangu nimeweza kufurahishwa na hii programu iliyoweka kwa ajili ya kubandika majina, ambayo imeweza kunirahisishia mimi kuja kuhakiki jina langu na kuweza kutambua kwamba kwenye prosesi hii, kwenye swala la kupiga kura tutaweza kuhusika vizuri sana, na tumaini kuna baadhi ya watu hawana taarifa. Hivyo na washauri wa Tanzania wenzangu, unaweza kwenda kwenye sehemu uliyojiandikishia ukaweza kukagua au ukaweza kuangalia kama jina lako lipo kwa hakiki, yani kwa kifupi. Na pia kwa wale ambao wanaweza kugundua kwamba majina yao hayapo au kuna hitilafu yoyote, inakuwa ni rahisi sana kwa sababu bado ni mapema. Itaweza kuwasaidia kuweza kupata uwezekano wao kufanya kupiga kura. Hivyo Tanzania wenzangu na washauri, kwa yoyote ambaye anahisi kutakuwa na dosari au pia hata kama hakuna dosari, nafikiri ni jambo jema mtu kuja kuweza kuhakiki jina lako. Inakupa uhakika kwamba bwana, ikifika tarehe fulani mimi naweza nikafanya jambo langu kirahisi zaidi. Na mtazamaji wa Daily News Digital, bado tunaendelea kuchukua maoni ya wananchi juu ya zoezi hili la kubandika majina ya wapiga kura kwenye vituo mbalimbali nchini. Na hapa tuko na mkazi wa kata ya Msasani, jitambulishe. Naitwa Helen Richard Amos, nimetoka kata ya Msasani. Ndio. Maoni yako ni yapi juu ya kubandika haya majina? Kwako inakurahisishaje? Imenirahisishia kwa sababu nimekuja kuhakiki jina langu, nimelikuta. Na baada ya kulikuta jina lako, unadhani kwamba hiyo inakusaidiaje siku hiyo ya kupiga kura? Inanisaidia nikifika tarehe 29 na kuja kupiga kura tu. Unawaambiaje wananchi ambao bado hawajaja kuhakiki majina yao kwenye vituo? Nawaambia kwamba waende kila mtu kwenye kituo chake, aende akahakiki, akute jina lake. Na mtazamaji wa Daily News Digital, umepata kusikia maoni ya wananchi wa kata ya Msasani. Wameeleza jinsi gani zoezi hili linawarahisishia pale ambapo itafika siku ya kupiga kura. Tunakupa wewe mtazamaji wa Daily News Digital ambaye bado hujaenda kuhakiki jina lako, basi toka uende ukahakiki jina lako kabla tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 haijafika, ambapo tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu hapa nchini kwetu. Jina langu ni Leila Mary, kwa niaba ya wote waliokuwa nyuma ya kamera hii na kuaga kwa heri.